tuseme kireaction. Hizi ni reaction zinazopatikana katika somo la chemistry. Leo tutakwenda kuangalia utofauti wa hizi reaction. Tutaanza na exothermic reaction. Exothermic reaction hii ni reaction inayozalisha joto. Tutakwenda kudhibitisha ukweli huu. Tutachukua kemikali yetu, tuweka kwenye maji. Tunaiangalia thermometer yetu. Huu mshale mwekundu upo kwenye nyuzi 30. Kisha tunaanza kukoroga. Tumeweza kupanda mpaka imefikia nyuzi 35 kutoka nyuzi 30. Huu ni ukweli tosha wa kwamba exothermic reaction inayozalisha joto. Nakukaribisha mwenzangu aweze kuendelea. Endothermic ni reaction ambayo inatumia joto. Tunaenda kutambua ukweli kwa kutumia kemikali yetu. Tunaona thermometer yetu imesoma 29. Tunachukua kemikali yetu, tunaweka kwenye maji. Tunakoroga kutumia thermometer yetu. Tunaona thermometer yetu imeshuka kutoka nyuzi 29 hadi kufikia 20. Hii inamaanisha reaction yetu inatumia joto. Asante.